It is that season again when most parts of the country are experiencing severe drought. In parts of Murang’a County, rivers are drying up fast. As you make your way into Thanju and Thangathi villages, the terrain hints nothing at farming activities in this region. However, as you go deeper into the villages, plantations thrive in this dry season thanks to the Thathawa irrigation scheme. A number of families here came together and started the project with the aid from the government, county development fund, Apatana, and a local sports betting company. Tukapata pesa kutoka kwa MDGs. Ambao tulipata hawa alitupatia kiasi ambao tulijua kwa sababu ilikuwa ni kiasi ya pesa kama shilingi 4.2 million. So tulipata kutoka kwa hiyo NGO. Pia tulipata pesa kutoka kwa Sport Pesa ametusaidia sana kwa kiasi cha pesa ambacho ni kama shilingi milioni moja ambayo tuwezesha kufikisha maji kwa wakulima wengine. The project entailed connecting 350 families with water from River Sagana at a cost of 28 million shillings. So far, 98 families have benefited from the initiative. Simon Gitao, the project chairman, says before its inception, most residents were dependent on charcoal burning and sand harvesting as a source of livelihood. Tulikuwa tunachoma makaa. Ugaofia watu hapa sana juu walikuwa wanatoka hapa kwenda Mwea kupeleka hiyo makaa na kuni ndio waweze kupata trade. Mtu anabeba gunia ya makaa anaenda Mwea anabadilisha makaa hayo na kuni na mchele ndio apate chakula cha kukula. Lakini kwa wakati huu juu tumeanza kukuza mpunga huku kwetu. Tunakuza vitu za horticulture, kazi zimekuwa mingi hata kwa vijana. Gabriel Mwangi is one of the beneficiaries of the project. Sina biashara ingine, ni hii tu ya kilimo. Ndio natafutia watu wangu wote, hata kusoma wamesomea kwa hii, kutoka hii maji ikuja. Sasa wameshiba, hata nina ingine huyo ni makude. In another village a few kilometers away, we catch up with Joseph Mwaniki as he tends to his rice farm. Nikipanda mimi napata gunia 14 kwa ekari moja, na moja ni gunia moja ni shilingi 1,700. Sasa nimeajiri watu kama 5 hivi. Despite the milestone in farming attributed to the availability of water, it is not all rosy as the dry season has taken a toll on River Sagana, the source of their water. On normal days, this particular river is usually filled to capacity such that you cannot gain access to it. But since the onset of the dry season, this has been the outcome. The river is drying up at an alarming rate. Farmers are worried. Now the people around this area have always been self-dependent, but even as the rivers continue drying up, they might be forced to depend on relief food if the rains delay further. Reporting for Channel 1 from the county of Murang’a, I'm Nancy Okware.